Karibu mtazamaji. Shughuli za ubomoaji zinaendelea kwa siku ya pili katika eneo la Kayole viungani mwa jiji la Nairobi. Ubomoaji huo ulianza mapema hapo jana na kuwaacha maelfu ya watu bila makao. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Kadzo Gunga ambaye yuko katika sehemu hiyo. Kadzo, ni yapi ambayo yameweza kufanyika kufikia sasa? Na babu tu kama unavyosema kwamba shughuli za ubomoaji zimeingia siku yake ya pili hii leo. Kama unavyoona hapa nyuma yangu ni tinga ambalo linazidi kubomoa nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa hapa katika ardhi ambayo ni takribani ekari 20. Ardhi ambayo wengi walikuwa wamejenga na kuacha na kufanya hapa kuwa makazi yao, wengi wakifanya makazi na wengine wakifanya nyumba ambazo ni za kukodi, Sasa wengi wamefika hapa, maubomozi huu kiendelea, wengi wamejaribu sana kuokoa wanachoweza kile kidogo, kama milango, madirisha, pengine vitu vya ndani ya nyumba, mabati, pengine wamejaribu kuokoa ili kwamba hata kama hawataweza kutumia yale mawe ambayo walitumia kujenga hapo awali, lakini wapate angalau kidogo kile chao ambacho walichokuwa wamekitolea jasho. Wengi hapa wanasema wamejenga kwa miaka na mikaka, ama ni kwa muda mrefu wameweza kuishi hapa. Na hapa kando yangu kuna jumba moja ambalo mwenyewe anasema ya kwamba ameweza kuomba loni ama kuchukua loni ya takribani milioni 20 kuweza kusimamisha nyumba kama hii. Rodrich Sambuka anaweza kutuambia kwamba nyumba hii hapa yeye aliweza kuichukulia loni ya shilingi milioni 20, na sasa ndio hii anaitizama ikiwa vifusi tu, ikiwa imeenda. Sijui Sambuka anaweza kutuambia nini kuhusiana na hili. Ya tumi, kwangu hii ni ukatili ya hali ya juu sana, sababu hii ni nyumba ambayo nilijenga mwaka wa 2013, na ni pesa zile tulikopa mkopo kutoka Cooperative Bank about 20 million shillings ili kuweza kutafuta ile retirement yangu. Wakati imefika miaka jana ndio nikaweza kupata habari kuwa ati nyumba zinabomolewa hapa. So ilikuwa ni mshangao. So leo ni vile niko hapa ni kujaribu kutafuta wizi ulikuweko mwingi jana. So leo ni kujaribu tu ku salvage vitu moja kama madirisha ya chuma, milango. Ni hiyo tu, hakuna kitu kingine. But hii ni dhuluma kubwa sana, sababu nikiangalia katika hii serikali, ile kitu naona kuna the big four agenda, moja yao ni uwezekaji wa manyumba. So kwetu, like hapa kwangu mimi nimepoteza 20 units ya houses ambazo ndio my soul bread kwa watoto wangu. So sina njia ingine. Hata today kama hii nyumba vile mnaona imebomolewa, sijui hata kama kuna mtu wote anaweza nilipa, lakini tutaomba Mungu tu tuone nini itafanyika. Tunajua kwamba ni msimu wa Christmas, msimu ambao watu wamejipanga kusherehekea na familia zao, na sasa hali imekuwa kama hii. Kwako Christmas itakuwa namna gani? Hii si Christmas, na si Christmas nzuri, na haswa si kwangu peke yangu. Ukiangalia katika hii mtaa wa Nyama Villa, nyumba zile ziko hapa, there are more than 10,000 houses. And 10,000 houses, which means there are more than 10,000 or 15,000 families living here. Hawa watu, hakuna pahali wameenda. Vitu zao, hawakupatiwa hata ruhusa ya kutoka. We were never given, hata hakuna notisi yote tulipewa. Watu jana, mashini zilianza kugonga nyumba kama watu wako ndani ya manyumba. Watoto wengine hata by usiku wa jana, walikuwa bado wamepotelea hapa. Women were crying all over. Wakina baba wa everywhere trying to sell anything. So ni msimu wa Christmas ambaye si mwema kabisa. Hata kama ikekua ni koti, angalau waketupatia notice, tukekua tumejipanga. Ni hayo tu. Na babu tu kama ulivyosikia kutoka kwa Rodrich Sambuka ni kwamba kwake hakuna Christmas, ya kwamba familia yake hajui ataiweka wapi. Ni jengo ambalo lilikuwa lampatia lishe na kuweza kukidhi mahitaji ya familia yake, lakini kwa sasa
imebidi hana mbinu na hata hajui ataanzia wapi. Na si yeye peke yake, ni zaidi ya familia 6,000 hapa ambazo zimeweza kutatizika na jinsi watakavyoweza kuokoa kile chao kidogo na kuweza kuanza tena upya maisha, ikiwa kwamba watu bado njaa ya Januari na wakodolea macho, na sasa haya yamewakuta. Kwako babu.